Hii ni kidogo. Lafsa kubwa ni mbele. Kwani wako na casino ngapi hapa? Hapa twende hivi straight. Yeah, straight. Fuata your guy. Okay. Ndio yule mwalimu alikuwa anatukuza nini? Mwalimu gani huyo? Janet. Ah, wewe ni Janet? Anaenda kugambo. Anaenda kugapo. Aya. Hapa sasa utapata masongo yako, masongo. Unamlika mwalimu? Misty Lake. Sisi tunaunda content. Huku sasa ndo casino sasa. Huku ndo pesa tunaenda kumaliza yote. Hapa wadosi wanakuanga hapa. Wadosi wote wa Minnesota, wa US. Ah, wa Minnesota, wa US wengine wako nini Las Vegas. Yeah. Las Vegas man. Tuna sasa hapa hivi. Fanya aje? Fanya aje? Tuende niwaonyeshe kwenye wameka marivi zao. Ah man, tungepaki huko. No, tuendelea tukwenda. There's a lot of parking spaces. Mhm. Hapa ni valet. Valet means unaenda unachukua gari huko. Yeah. Parking ni free ama unalipa? Parking is free. Okay. Yeah. Where is reservation on America? So kuna madriver wenye anafanya chini. Unaenda kwa casino rudi na kitu. Ngabuo unaenda kugambo ama tunapeleka mdosi? Hai, tunapeleka mdosi. Okay. Ndio hapa Mystic Lake. Mystic, ni Mystic. Oh, okay. Si Mystic. Nilikuwa dhania ni Mystic. So mnataka niwapeleke kwa maarifu kwanza? Mimi na Gabli ni kama ruto na kuzama kwa maarifu. Tuende tuingie na. Okay, sawa. Kunywa bia moja kwanza alafu ndo tu gambo ndani. Sasa tena muenda kukunywa maana. Ni hapo ndani. Oh okay. Ndio nimeokoka. Oh okay. Tukunywe sasa. Tunaona tu kuonesha watu. Alafu kwenye unachajia Teslas. Hizo magari. Oh Tesla wapi? Hapo hivi. Ndio zile. Tuingie hivi. Oh yeah. Pale by the way. Pale. Hapa anywhere you can park anywhere. YMC. Ndio sasa tunaenda sasa casino. Cheki marine. Eh, hizi marine ni kubwa kubwa. Hiyo akinikanyanga. Mwalimu wa Gabu wako huko nyuma. Ameenda kugamble. Ah, Gabu kwa shule alikuwa mwalimu wako? Eh, Sinji Janet. Janet. Ah, ulijua aje? Unajua gari yake na alikuwa ananipatia. Nenda ni wet park. Eh. Sasa nikuambia sasa. Yeah. Hii place, hii casino. Yeah. Inaweza kufanya ukue tajiri sana. Ama ukwe homeless. Na sasa nimevaa nguo ya clinic, watanikubalia niingie huko? Eh, hapo unaweza valia hata baadhi hata unaweza enda bure. Shirtless. Unajua nimetoka kwa clinic na hata sijafika home. Acha tuone. Yes, hapo ya. Mhm. So there's some people when they come here they leave money. Yeah. Alafu wanapatia watu wengine kidogo. Mhm. Alafu na wao wanachukua kidogo. So kwa hivyo hawa Indians wana collect hii pesa yote kwa hapa. Sasa ukiona hizi places hapa hivi. Ah. Hizi parking spots. Hawa watu wanakuja na wanachukua pesa kutoka hapa hivi. Oh, okay. Kuna tribal member parking. Kama wewe ni tribe wa hiyo tribe yao unapaka hapa free. Hadi unakula free, unalala free, una gamble free. Kwani which way? Hapo ndio ningenipatia kofia. Okay. Nichukue hiyo kofia ya Gabu. Okay. Ama watanikataza ni record hapa. Ukigamble alafu unaweza shinda hii gari pia. Unaona? Hii gari watu washindanie. Hao watu wote ndio wenye wamekaa kwa hii kiti. Sasa hizi unakumbuka zile mashine za Kenya za kucheza kanyonde? Hizi unakaa hizo mashine, unaweka tu coins alafu unaweka tu coins alafu unafinya hapo ina nini ina roll. Alafu labda unashinda hii ama unashinda hii. Kanyonde ni gani? Ina sound tabia mbaya. Ah, kanyonde ni hii. Kuna game fulani ya wachinku ilikuwa imekaa Kenya. Kisha na ujanja. Hapa ni kurekord na ujanja. Unajua tripod. Hawataki watu warekord. Yeah. Mimi simu yangu hapo kwa. Hadi atumeacha? Simu yangu kwa mbali. Simu. Eh. Ona tu, hizi ni mapesa sasa watu wanacheza. Hapa tuna record na ujanja. Hapa tuna record na ujanja. Choza huku ama tuseme sink za huku. Hakuna haja kushika, unafanya tu hivi tu maji natoa. Hadi hizi choo unakalia inajiflash na hakuna haja kutumia tissue paper. Unakalia tu hivi alafu inakupanguza. Maji inajiflash. Hii kitu ni kama walikuwa wanafanya nini? Nini hiyo? Hii ya hii. Ina sound tu nini? Ina sound kwa inaweza tu kupoteza pesa, si ndio? Hatuwezi cheza game moja. Unaweza? Wapi? Uko na do? Hey, hapa pesa sitaenda yote. Mali ndio hapa sasa. Tuna record na ujanja. Kwani record watu wa kitu pato. Ah. No. Na record na ujanja.
Unaweza kunywa kabia tu pesa zako jambo lingi tu hapo pole pole. Na machupa ndio hizo hapo ma whisky. Eh, John tunakunywa gani sasa? Sasa hivi tunakunywa maji kiasi. Maji sio. Maji. Sawa. Ni free. Yeah. Aje sasa. Kuja nikuonyeshe. Wapi? Wapi tunaweza pata drink ya free? Kuonyeshe. Paka bia, pombe, kila kitu. Eh. Kuja nikuonyeshe free drink. So unakunywa drink yote unataka? Eh, unakunywa. Unaweza kunywa drink hiyo. Eh, ah, sikujua. Eh, wanda tukunywa Coca-Cola tukufe. Ni free sasa. Free. Hii ni free, hakuna kulipa. Hii ni cheza. Hii ni cheza. Hii hata wamekula mamilioni zako, wanakuambia. Hata wamekula mamilioni zako, wanakuambia sasa unaweza kunywa hii. Na kahawa ya kukip away. Ah, ndio ningekunywa kahawa juu ya kichwa. Unaendelea kufikiria vile unanunuzi ya pesa. Alafu kahawa ndio hii hapa. Na hii ni cappuccino ama? Hapana, hii ni sukari. Hii ni creamer. Mwana, kuna sukari hapa hivi, sugar. Mm-hmm. Alafu naweka hapa hivi sweetener. Yeah. Yeah. Kwa hini ya kukonsola, kuna fanya hivi, una press tu hivi. Aha. Uh-huh. Oh, okay, hivi tu. Lakini ni ya coffee. Okay. Libra, unaenjoy hizo vitu za free, man. Eh, nani apende vitu za free? Gabu. Gabu, nani apende vitu za free? Vitu za free, man. Kwa? Kusema kuna mali wanauza kamunyweso au lipi taxi. Twende hapo. Twende hapo. Sabini ya free. Uh-huh. Unamwaga? Mhm. Alafu unachukua nyingine. Unachukua nyingine unaongeza, si ndio? Yep. Alafu sasa hapo ukinunua pombe hakuna haja kununua chesa. Chesa ndio hiyo. Chesa ndio hiyo sasa tushachukua. Hey. Alafu America ati mtu asema ndio kutoka America. I miss Turkey anytime soon. Eh, hey, acha si twende nyumbani bana. Eh. Hey. Tumepoteza pesa. Acha twende nyumbani. Tumepoteza $10,000. $10,000. We live another day to try. Yeah. Hey, so yo unaongea mambo ya $10,000 na kuna watu wanakufa jaa huko nini Turukana. Ah, unajua ni kujibamba tu. Tutatengeneza hiyo 10,000 bana. Ni kujibamba tu. So kama mmependa hiyo video, kuna zingine zinakam. Nyi mtu ambie mnataka but hiyo video hatuja film sana kwa sababu hapo man ku film ni ngumu, unaona? Unashika kamera na ujanja. Alafu mtu anapoteza do na yeye unampiga picha. Yeah, si ndio? Atakupiga risasi. So, yeah, lakini haina shida. Wajakataza ku film kamera but. Alafu hapo hivi. Yaani siku ndio tu kushika kamera tu ovyo but wajakataza ku film. Mtu anaweza film. Sai bro, acha nikwambie story inaendelea hapa na. Mm-hmm. Ah, watu. Wagani hao? Ah, watu. Ah. Like wanakuanga na bus, zinaenda every city. Inaenda na collect watu for free. For free. Wali wakuja wacheze gambling. Eh, vitu za free tena. Yeah. Alafu ukifika hapa ndani. Ukikuwa huko ndani ya hoteli, hiyo kuna hiyo basi yuko hapa. Hiyo basi gani hii hapa? Yeah, inakutembeza. Mhm. Inakuchukua kwa golf, unachapa golf. Gani hiyo basi? Eh, hey, tunaleta tupande. Unataka twende tupande? Twende tupande. Sawa, twende tupande. Tena mwana wapi? Tuna nataka nione hii basi ndio. Mhm. Ndio na kuna basi gani hii hapa? Yeah, hiyo basi. Aha. Ukipanda hapo ndani na kuchukua place yenye unafanya. Hey, money soda and drums. Turudi nyingine tena. Eh? Yeah, ya free. Twende nikuchukue. Kuna nyingine huko? Yeah. Soda ni mingi. Sasa sikuja taka hawa basi. Mm. Soda iko sawa. Sasa tutakojoa sana. Unaona hiyo basi bra? Unapanda ndani. Uh-huh. Inakuchukua kwa gym. Uh-huh. Alafu kuna place hapo hivyo chini wanachapa golf. Nyumba ni nini hapa chini? Hiyo ni parking space. Hiyo yote ni parking space. Hey, John unajua. Uh-huh. Sinaona vile wamesema huko valet personnel only. Wakikupakia gari. Yeah. Ukishamaliza kugambo. Yeah. Kuja hapo hivyo unakaa hapo chini. Hao wazungu wanacheza yango watu fazini. Yaani walipatia hao Indian Siri casino peke yake. Na inaitwa hakuna walipagi taxes. Walipi taxes? No, hii ni pesa yao tu wana pocket. Yep. Wazungu wako na mtego. Yeah. Sasa hii place unaenda tu una hapo hivyo kwa basi, unawaambia you want to go somewhere. Uh-huh. Yeah, they can take you anywhere you want. Okay. Ford. Yeah. Ford basi. Nataka basi. Okay. Unanunua nini?